Nimekuona ukimuuzia mama Halima. Kwani unajua alipatikana na virusi vya corona? Wewe pia ushambukizwa mami, utakufa hivi karibuni mami, utatuacha. Ania, tunaweza kutangamana na watu ambao wamepona virusi vya corona. Bora tu tuzingatie swala la kukaa umbali wa mita moja na watu. Ha, mimi nashangaa mbona hakufa. Kupatikana na virusi vya corona haimaanishi kuwa utakufa moja kwa moja. Kwanza, unajua idadi kubwa ya wagonjwa wa corona hupona na kuendelea na maisha yao kama kawaida na wanahitaji msaada wetu. Mami, una uhakika? Wewe ungependa watu kuchukulia hivyo endapo utapona homa ya corona? Hapana. Kumbuka, sote tupo katika hatari ya kupatikana na virusi vya corona. Tumalize unyanyapaa, woga na kutesana kisaikolojia.